Mambo ya pombe inamaliza watoto wetu jameni. Wazee wetu wameisha. Kwanza wangu alikufa juu ya pombe, alikufia kwa mlango ya kirabu. Kwanza wamama wengi wamenilalamikia sana. Masa yata ni kulia. Kwanza wamama wengi wamenilalamikia sana kwamba hii watu hawafiki nyumbani. Wazee hata huku kwetu walihama. Wanakaa sitting room. Hawezi enda bedroom. Nyinyi mnaendaka wapi ndugu zangu? Eh? Wazee hata huku kwetu walihama. Wanakaa sitting room. Na mashule yetu hata tunaweza kuifunga kwa sababu watoto wetu hata wa shule wanakunywa pombe pagi. Hapa hakuna kazi imefanyika hata kwa shule. Wazee, vijana hao wanakunywa pombe, wanaenda kuwapiga wakiwaitisha chakula, na hakuna kazi hapa wazazi. Masaa yote ni kulia, hakuna shida ingine huku. Na tumekasirika ndio tumetokea hapa tukiwa wamama. Na madawa ya kulevya huku ni mingi sana. Wazee hata huku kwetu walihama. Wanakaa sitting room. Hawezi enda bedroom. Wazee wetu wameisha. Kwanza wangu alikufa juu ya pombe, alikufia kwa mlango ya kirabu. Na nikaitwa ndio nimuondoe hapo kirabu iendelee. Na tena kwanza saa hiyo walikuwa wananiambia niwaondolee ndio kazi watu waache kukaa hapo kazi iendelee. Na mimi nikaondoa mume wangu nikampeleka mochari. Kuliharibika. Kuna gari tuliteletewa hapa, tunaambiwa tuna police station hapa kwa hapa tu karibu. Lakini hiyo hakuna kitu inasaidia. Kwetu ni kubaya sana. Huku kwetu kunaitwa kambe moto. Na kukiitwa kambe moto kumeitwa kwa sababu ya pombe na pangi. Hata hivyo polisi wakikuja huku hawashughuliki juu ya pombe, wanashughulika juu ya pesa. Kindly remember to subscribe.